mzali wezi kulipa. Yule binti kuna diku. Oho. Kuna gari ilikuja wangu wangu inataka kumua huyu mwana mdogo. Na mbele kuna mtu mwingine na pikipiki wanataka kummaliza. Yani wameanza sekunde hii hii. Huyu dogo kabla hajaamka na kujijua yeye ni nani, asija akawaua. Sasa ni heri wammalize mapema. Hawa hapa wameshatumwa. Tuangalie vurugu yake sasa. Acheche. Atare! Mama we. Ewane. Kumbe mjeledi wa huyu jamani nyembe. Imekata mpaka mwana mwana gari ya kakake. Hey, gari imefanywa hananga.